Tulipoishia ndo tunapoanzia. David baada ya kumfikisha mke wake wa mwanzo ndani akaondoka na kurudi zake chumbani. Huko chumbani kwa mke wake paliwaka kweli kweli sababu hakutaka tena kuishi katika nyumba ile. David akawa anamzuia na kumuomba mke wake asiondoke na amvumilie tu kwa muda maana yule mwanamke yupo kwa ajili ya mtoto ila ataondoka. Mke wake akamwambia, "Siwezi, huyo mke wako wa zamani amesharudi na familia yako imeshakamilika. Basi niondoke sasa na ndio maana nagundua kwamba haujai kunipenda hata mara moja. Tafadhali mpenzi, tafadhali. Ni sawa, naelewa. Sijafanikiwa kukupatia mtoto. Yaani sijawahi pata mimba hata mara moja katika muda wote huo." "Hapana babe, tafadhali usiseme hivyo." Mara ghafla binti yao anaingia ndani pasi na kupiga hodi. Akaanza kusema, "Mama yangu mzazi kuna vitu anahitaji." Namaanisha mama yangu mzazi. David akajibu, "Sawa, tumekusikia. Mama zalifanyia kazi." Mtoto akauliza, "Mama, kwani unasafiri? Mbona unapanga nguo zako?" David akajibu, "Hapana, haendi popote. Alikuwa anazipanga tu, yani alikuwa anazitoa kwenye begi na kuzirudisha kwenye kabati." "Oh," mtoto akaanza tena. "Nahitaji AC kwa ajili ya mama yangu mzazi." "Sawa basi, usio unaongea hivyo." "Sawa baba, sasa nisemaje?" Akawa anatoka kwa kuimba, "Mama yangu mzazi, mama yangu mzazi." Kauli ile ilikuwa ni ya maumivu sana kwa River. Siku iliyofuata familia imekaa mezani kwa furaha wakiwa wanapata lunch, yani shangwe lilikuwa la kutosha. Suddenly akaja paswa kichwa, akaanza kula chakula cha David huko akijiongelesha. Kwa ile tabia mke wa David hakuipenda hata mara moja. Hivyo akainuka na kuamua kuwapisha tu wana familia. Mtoto akauliza, "Baba, kwa nini mama yupo hivi?" David akajibu, "Unajua mama yako kabla kauli haijaisha paswa kichwa kadakia. Kwa nini bado unamuita huyu mwanamke mama wakati tayari mimi mama yako mzazi isharudi?" Binti akajibu, "Yule ni mama yangu na ndio maana niko na mama wawili." David akasema, "Ni kweli kabisa binti yangu." Baada ya muda David kaka zake pale sebleni akaja mke wa kwanza. "Unakumbuka?" "Kukumbuka nini?" "Hapa tulifanya anniversary yetu ya kwanza." "Oh, nakumbuka. Ilikuwa moment nzuri." Akawa anajiongelesha huku anapunguza nguo. Mara akajikwaa makusudi ili mradi tu kuteka attention ya David. "Oh jamani, kuna kitu mguuni kwangu." "Wapi?" "Nahisi umevunjika." "Oh, kiko wapi sasa?" Sasa David wakati anaendelea kumshika na kuangalia panapomuuma, kumbe wakati huo mke wake alikuwa anamtazama. Alimtazama kwa muda mrefu sana lakini alipouza lile tukio. Baadaye walipanga kutoka kama familia. "Baby, tulikuwa tunakusubiria wewe tu." "Oh samani." "Sawa. Umependeza lakini." "Shukran." So babe, huko akifungua mlango. Pozi lote likamuisha baada ya kumuona mke wa zamani wa mume wake akiwa amekaa mbele ya siti. "Kinachokushangaza ni nini? Si ukae huko nyuma?" David akasema, "Si upishe tu akae." "Hivi kweli David, unamtetea huyo wakati mimi ndio mke wako wa kwanza? Eti nikae nyuma?" Mtoto akasema, "Ila mama anakaaga hapo." Yule mke wa zamani akafunga mlango wala kutaka kusikiza ngonjera za David. Yule mke wa pili akaingia ndani akatoka na funguo ya gari jingine. Mtoto akataka kwenda kukaa na mama yake wa kambo lakini mama yake mzazi akamkataza na kumsia afunge mlango. Safari ikaanza, David na mke wake wako mbele, mke wa sasa yupo nyuma yao. Waliporudi nyumbani mke wake alilalamika sana. "Hivi haya ndio unayoyategemea? Yaani ukosee ili uniombe msamaha? Eh? Kuvunjiwa heshima na kutopata ulinzi. Na ndio maana nakwambia nisamee mpenzi wangu." "Unajua nini David? Kuna wakati najiuliza hivi ni kwa nini niliolewa na wewe." "Usiseme hivyo mpenzi wangu." Akamvuta akaanza kumtazama kwa mahaba na kumbembeleza. "Haitafanya kazi, nina hasira na wewe." "Oh no babe, sasa matabasamu lako yani ni mrembo sana." Wakajikuta wanatabasamu na kuelezeana hisia zao kwa furaha. David akaenda kuchange nguo huku mlango ukagongwa. Anafungua na mkuta kivuruge mlangoni. "Nimekuja kumtazama mume wangu." Mke wa David akajibu, "Kama unafikiria nitakuacha ukae humu ndani mwangu hata kwa usiku mmoja, basi unapoteza muda." "Wewe ni mjinga sana." Hajamaliza maneno River akamfungia mlango. "Nani huyo?" David anauliza. "Hakuna mtu," huko akiendelea kufurahia siku yao. Siku inayofuata binti akapata wasaa kukaa na mamake mzazi. Mtoto akawa anamwomba amsaidie kitu fulani hivi lakini alimkatalia na kudai yupo busy na simu yake. Mara David akaanza kuita, "River, Oliver." Kivuruge aliposikia tu sauti ya David, haraka akaenda alipo Oliver na kujifanya yuko busy na mtoto wake. Ile situation ilifanya David astaajabu, ila alifurahi sana kuona binti yake na furaha na mama yake mzazi. Akajifanya anambusu busu pale na mbwembwe nyingine. Mtoto akauliza, "Mama yuko wapi?" David akajibu, "Ametoka kidogo. Lakini ni Jumamosi na huwa tunatoka out pamoja." "Oh usijali, alitaka akupe muda ili ukae na mama yako mzazi." Manzi akaanza kujichekesha chekesha. David akasema, "Natoka, so nikuletea nini binti yangu?" Mtoto akaanza kuorodhesha sasa. "Niletee chocolate, Nutella, yani family pack." Kivuruge naye akaagiza, "Niletee na mimi ice cream." Baada ya David kuondoka tumanzi akabadilika. Mtoto alishindwa kabisa kumuelewa maana upendo aliotegemea wala haupati kutoka kwa mama yake mzazi. Baadaye mtoto akaenda chumbani kwa mama yake. "Kwani huwezi kugonga?"
Samahani mama, nilidhani una akili na unaweza kugonga. Unataka nini? Mtoto akajibu, nahitaji kupata muda na wewe. Nimekuwa bored. Mama baada ya kumuonyesha upendo alimkasirisha kwa maneno makali kiasi kwamba mtoto akajikuta anakuwa mnyonge na mwoga mbele yake. Baada ya mtoto kutoka akabaki anaongea peke yake. Yaani hawa watoto mimi ndo maana siwapendi. Yaani sipendi watoto, ni wasumbufu sana. Jioni River anarudi anamkuta mtoto amelala sebleni. Akasogea na kwenda kumwamsha ili akalale ndani. Hautakiwi kulala hapa sweetheart. Mara binti anaropoka. Njaa. River anashangaa, una njaa? Kwa nini hujala? Akasema sijala tangu asubuhi. Mama aliposikia vile alijisikia vibaya sana. Yaani mama yake mzazi ndo anamkalisha njaa na wala hata hajali. Basi akamwambia nenda kaoge, mimi nitaandaa chakula, alafu chakula. Siku iliyofuata Manzi akavamia dukani na kuanza kumtishia yule muuzaji ili mradi ampatie pesa zilizokuepo. Yule binti akampatia pesa. Punde si punde mke wa sasa wa David anaingia. Unataka nini hapa? Sijibu maswali ya kijinga. River akamwambia, mume wako ana maduka mengi ila mimi nimelichagua hili moja. Sasa kwa nini uje hapa? Hakujibu akaondoka. Yule binti ndio anamsanua bosi wake. Bosi, yule dada amechukua pesa. Kachukua wapi? Hapa bosi. Akatoka haraka ili kumwahi. Usiku ulipofika David akamfuata kivurugi wake na kumsema, "Kwa nini achukue pesa dukani wakati kama angekuwa anahitaji pesa basi angepatiwa?" Akaanza kumshikashika huko na kulalamika, "Mimi ndio mke wako mkubwa na ndio mama pekee wa mtoto wako." Mara akamvuta mpaka kitandani. David akajikuta kwenye changamoto maana alibananishwa pakubwa. Upande wa pili River akapiga simu sana lakini akumpata David kwa wakati huo. Akaamua tu avute shuka lale zake. David anarudi anaanza kumomba msamaha River. River anauliza, "Hivi kwa nini unaniumiza? Kwa nini unanifanyia hivi David?" David akakaa tu kimya. River akainuka, akamwambia, "Mwambie aondoke, aende mbali na maisha yetu." David akasema, "Mke wangu River, huyu yupo kwa sababu ya mwanae tu, yeye ni mzazi." River akauliza, "Unadhani anajali?" David akajibu, "Ndio mpenzi, ndio maana yupo karibu na mtoto wake." Yaani hakuamini kama David atamtetea. Siku inayofuata River anaingia jikoni anapakuta rafu, akaanza kulalamika. "Hivi huyu ni mtu aina gani? Eh? Yaani mchafu wala achafua vyombo, hajui hata kusafisha. Halafu anajiita mama." Mara akaja kivuruge. River akaanza kusema, "Mama wa dunia, lini utaanza kusafisha kuondoa huu uchafu hapa?" Akajibu, "Mimi sijaje hapa kusafisha. So wewe kama unapoona pachafu, basi safisha. Maana mimi kwa upande wangu sijapaona kama pachafu hapa." River alimind sana, akamvuta na kumsema sana. Yaani alilalamika juu ya tabia zake. Yule kichefuchefu akajibu, "Hizo maneno zote zinatokana na kwamba mume wetu, oh hapana, mume wangu kunirudisha mimi hapa kuwa mama wa mtoto wake ndio roho inakuma sana." River akakaa mbele yake na kumwambia, "Sina hiyo time chafu ya kukaa kubishana na wewe kisa mume mmoja. Ninachokwambia ni kwamba usafishe." Yule manzi akamsukuma. Wakati anafanya hivyo mtoto alishuhudia. "Kwa nini unamsukuma mama yangu? Kimya wewe, huna adabu." Akakimbia na kumkumbatia mama yake wa kambo. "Mimi sitaki abaki hapa. Mimi nataka aondoke." "Ataondoka tu kipenzi, wala hata usijali." Mtoto akasema, "Yaani jiko linasia kinyaa." Asubuhi mama mzazi kavaa njuga na mpeleka mtoto wake shuleni. Lakini kwa masimango anamsema kwa kumsupporti mwanamke mwingine mbali na yeye. Alimwambia maneno makali sana mtoto. "Una bahati sana kisa niko na mood nzuri. Ila ningekuharibu wewe. Sogea hapa. Ukirudia upuuzi uliofanya utanichukia. Tazama bicho lake lilivyo. Ingia kwenye gari haraka." Yaani wakati huo alitamani hata aende akambwage tu kwa simuone tena kwa kero ambazo anamfanyia. Jioni mtoto karudi anafanya homework. David akaja. "Oh sweetie, unahitaji msaada?" "Hapana. Halafu nimekumbuka kesho ndo siku ya kikao." "Oh, umenikumbusha, nilisahau. Asante sana mwanangu. Lakini niko busy sana kesho. Kwa hiyo mama yako?" Mara akadakia kivuruge. "Nitaenda mimi. Yaani itakuwa vizuri sana nikijiona na wanafunzi wenzie na walimu wenzie." Mtoto akajibu, "Nataka mama yangu ndo anipeleke." "Nimekwambia mimi ndo nitakupeleka na hivyo nitakavyokuwa." David akamwahi, "Oh, subiri kwanza, punguza maneno, huyo ni mtoto. Ah, kipenzi, acha mama yako mzazi akupeleke. Alafu mama atakupeleka siku nyingine." Mtoto wala hata kupenda, lakini ilibidi tu akubali. Mara akainuka mke mkubwa. "David, lini utaninunulia na mimi gari kama lile?" Akaulizwa, "Kwa nini unasema hivyo?" "David, usiniambie hautaninulia gari kama la yule. Yaani umemnulia gari kubwa kwa ajili yake, lakini mimi..." David akajibu, "Kwa sasa utatumia hilo hilo la kwangu kama ukitaka." David alipoondoka tu mama akaanza kumsema binti yake bila kosa lolote. Itikisa tu alisema anataka kupelekwa na mama yake. Baada ya muda mtoto akajipumzisha zake sebuleni.
Mara ghafla simu ya mama yake mzazi ikaita. Kwa hiyo akakurupuka ili kuikimbiza simu kabla haijakata. Kwa bahati mbaya akaanguka. Mama mzazi anakuja anaanza kuokoa simu badala ya mtoto wake. Unawazimu, unataka kuniharibia simu yangu? Una bahati sana haijavunjika. Kama ingevunjika, River akadakia. Wewe una matatizo gani? Yaani mtoto anakuwaishia wewe simu yako lakini bado tu unamsimanga. Wewe, mama na mtoto wakiwa wanaongea unatakiwa ukae pembeni. Na wewe usishike simu yangu tena. River akasema, inatosha, sitavumilia huu ujinga tena hapa. Unamfanyia hivi mtoto wako mwenyewe? Mtoto akamwambia, nitamwambia baba akirudi. Manzi akageuka kutaka kumpiga kibao, River akazuia. Yule manzi akaanza kuongea upuuzi, akamwita River mgomba. River hakupenda, kwa hiyo akampiga kibao, kisha akamchukua mtoto na kuondoka naye. David anarudi, anakutana na kivurugi mlangoni. Akaanza kumshtakia kwa David. Mke ukanipiga. Nini kimetokea mpaka akupige? Najua uwezi hata kuniamini, lakini ndio kanipiga. David akamwambia, labda umemchokoza. Manzi akaanza kulalamika. Yaani unaacha kunisikiliza mimi, unamwamini huyo mkeo mgumba? David akamkanya, kamwe usije kusema tena hayo maneno unayosema sasa hivi. Akamwacha na kwenda zake juu. Anafika juu anasikia mke wake anaongea na simu. River anasema, huyu ananiambia David yupo na mimi sababu ananionea huruma. Sijui nifanyaje, lakini siwezi tena. Yaani nyumba yangu imekuwa chungu. Nampenda sana David, lakini siwezi kuvumilia. Nitamwachia David kabla hajaniua mimi. David alijilaumu sana. Kwa nini namtesa mwanamke anayejali na kupenda na kuthamini? Kwa nini mimi ni mbinafsi hivi? Wala hastahili haya yote. Taratibu akafungua mlango na kuingia ndani. Mpenzi, nisamee sana, huku akikunja magoti. Nisamee kwa kuwa mpuuzi mbele yako. Sijui kama utakubali kunisamee, lakini tafadhali nakuomba nisamee mke wangu. River anampenda sana David, kwa hiyo anajikuta anakosa kauli mbele yake. Siku inayofuata David akamfuata mke wake wa kwanza na kumweka wazi kuwa waanze mchakato wa talaka. Manzi akauliza, yaani unamchagua yeye badala yangu? Mbali na yote tuliyopitia, maisha ya taabu na kila kitu mpaka tunaoana? David akajibu, sio wewe tu uliojitoa, hata yeye kajitoa sana tu. Kwa hiyo jiandae uondoke. Manzi akamfukuza David kwa hasira chumbani kwake. Upande wa pili, River yupo anaandaa breakfast. David. Yes, my love. Kifungua kinywa kipo tayari. Oh, kinavutia sana mke wangu. Mara asiyependwa kaja. Hivi unadhani utaweza kuniweka mbali na familia yangu wewe? David akainuka na kuanza kugombelezea. Hivi David, kwa nini umchagua yeye badala yangu? Yaani mama wa mtoto wako wa pekee? David akajibu, link na yale mambo ya nyuma ambayo uliyafanya kabla hujaondoka ndio uanze kulaumu. Oh, kweli eh? Sawa. Sasa nitakuonyesha upande wangu wa pili. Na nikiondoka naondoka na binti yangu. River akajibu, mtoto gani unemzungumzia wewe? Binti ambaye haumjali na unampuuza? David ndo anasanuka ushitani wa mke wake wa mwanzo. Manzi akaba kitu kujitetea. Ah, hapana David, sio hivyo. Ila River akasisitiza, sitakuacha umchukue huyu mtoto kutoka kwangu. Manzi akamwambia, tutakutana mahakamani. Unajifanya unajua sana. Tutakutana mahakamani. Marumbano yakawa makali mpaka breakfast yote ikabadilika na kuwa chungu sasa. David alichanganyikiwa sana, maana hataki wafike mahakamani. Hata hivyo hataki binti yake apitie hizo shida zote na mizunguko hayo yote. David akauliza, kwa nini hukuniambia muda wote huo? River akamwambia, nilijaribu kila mara lakini hukuwa muelewa. David akasema, kwa jinsi nilivyokuwa nawaona nilidhani yuko tayari kuwa mama. River akasema, wala hajali kitu huyo kuhusu yeye. David akasema, sasa anafanya nini hapa? Kwa nini amerudi sasa? Kama hataki kujali chochote kuhusu mtoto, kwa nini amerudi? Yaani alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Baadaye River yupo kazini anapokea simu, mtoto amezimia. Haraka akainuka na kuelekea hospitali. Hospitali anafika anakutana na David na mama mzazi wa Oliver. Anaendeleaje? Hakuna nifahamu. Mara daktari anakuja na kueleza kuwa inahitajika damu ya haraka sana. David akasema, sidhani kama ya kwangu inamfaa, ila mama yake mzazi, yani hata kauli haijamalizika. Manzi akakana, mimi siwezi kutoa damu yangu kwa mtu, yani mimi siwezi. Daktari akasema usiogope, lakini bado akasisitiza, siwezi kumpa damu yangu mtu yoyote mimi. David akasema, kwani mtoto wako ni mtu yoyote? Yule ni damu yako. Hapana David, kwa nini tusinunue damu tu sehemu nyingine? River akamwambia daktari, mimi niko tayari kwenda kutoa damu, twende tukajaribu. David alimshangaa sana mwanamke yule, maana sio damu yake, lakini alienda kutoa damu bila kusita. Ila mwenye mtoto alikataa kabisa kutoa damu yake. Yaani hakutaka hata kidogo. Baada ya kutoa damu, David alimshukuru sana Oliver kwa upendo alionao, licha ya kwamba yule hakuwa mtoto wake wa damu. Mama mzazi wa Oliver alijiona kabisa kuwa ana ushitani usiokithirika. Yaani kashindwa kutoa damu kwa mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, ila mtu wa pembeni kaweza kufanya hivyo.
Mara daktari anakuja na habari njema kuwa mtoto yupo salama. Familia ilifurahi sana na wote wakaenda kumuona. Baada ya mtoto kuruhusiwa, mama mzazi akaenda kumtazama. Mama alionekana kujutia sana yale aliyoyafanya kwa mtoto wake. Mtoto akamwambia, "Lakini bado upende watoto." Manzi akabaki anashangaa maana limemshuka tayari, aibu. Akaja Riva, akamwambia anahitaji nimwamshe kwa ajili ya lunch na anywe dawa zake. Kisha Riva akamsogelea mtoto na kumwangalia hali yake ya joto. Kitendo kile kilizidi kufanya mama mzazi wa Olivia jioni anaatia. Riva wakati anaondoka, Manzi akamsimamisha kwa maneno. Ni sawa tunapigania mwanaume mmoja, lakini sipingi wewe ni mke bora na mama mzuri sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na moyo huo kwa mtoto asiyemzaa. David ana bahati sana kukupata wewe. Lakini pia hata huyu pia ana bahati sana kukupata wewe kama mama yake. Tafadhali, nisamehe kwa kila kitu. Basi baada ya pale wakakumbatiana na kusameheana, mtoto akaanza kusema, "Nilijua tu hivyo siku mtakuwa marafiki wazuri." Wakasogea na kumkumbatia mtoto. Upande wa pili, Manzi anamuuliza David, "Je, unataka kujua kwa nini nimerudi?" "Ndio. Tangu nilipokuacha sikuwahi pata mwanaume mwenye upendo kama wako. Kila mwanaume nilimpata alikuwa hajali kuhusu mimi, bali kunitumia tu. Nikafikia hatua nikampata mtu kama mimi, yani hapendi watoto kama nilivyo. Lakini tatizo likawa moja, hakuweza kunihudumia. Kila siku nilikuwa nakufuatilia kupitia social media zako, jinsi ambavyo unaishi maisha mazuri na ya kifahari, tena ya furaha, na ukiwa na kila kitu ambacho ulitamani kuwa nacho. Lakini kilichoniuma ni kukuona na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nikawa na wivu na kuamua kurudi. Ila nilirudi hapa nikiwa bado sina upendo kwa watoto, sababu bado sipendi watoto, lakini nilijua kupitia yeye utanikubali tu." David alichoka sana baada ya kusikia yale maneno. Akamwambia, "Ungeniambia tu kama ulikuwa unahitaji pesa, mimi ningekupatia." Manzi akamwambia, "Nilijaribu kujionyesha kuwa mimi ni mama bora, ila nilichotarajia ni tofauti. Olivia ana bahati sana, maana amempata mama mzuri kama yule aliyekuwa naye sasa hivi. Ana mama bora sana, ambaye anampenda na kumjali." Kisha Manzi akachukua peni na akasaini talaka pasi na kulazimishwa. David alishusha pumzi maana alijua tayari nishachomoka kwenye kifungo hapo. David akatoka kwa muda kisha akarudi na karatasi ya cheki. Manzi anaitazama ile karatasi, yani haamini hata kidogo, maana zilikuwa ni pesa nyingi sana kuliko matarajio yake. Alilia sana na kumshukuru David. Mwisho wa siku Manzi anakubali kuondoka na kuacha kwa furaha David na familia yake, huku tu akiwa na ukaribu wa maana sana, maana Riva pamoja na mke wa zamani wa David wakawa mashosti ghafla. Wakaanza kuteniana kwamba nitakumisi sana nini nini, maneno yakawa mengi kulikweli pale. Huku mtoto pia akasema, "Mimi nilijua tu nyinyi mtakuwa marafiki, tena mtakuwa marafiki wazuri sana." Ukaribu ule uliendelea kadri kwa kadri. Lakini siku nako pia zilizidi kuenda. Siku inayofuata Riva anakuja na habari njema kwa mume wake, kuwa sasa ni mjamzito. David alifurahi sana kwa sababu kwake ilikuwa ni habari njema kuliko. Walihangaika kwa muda takriban miaka 6 kuweza kupata mtoto, lakini hakubahatika kupata. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni habari njema kulikweli kuona kwamba mke wake Riva amebahatika kupata mtoto. Na huo ndio unakuwa mwisho wa filamu hii, lakini hapo tunapata funzo kubwa sana kwamba sio kila mama mzazi anaweza kuwa mama, lakini pia sio kila mama wa kambo basi hana upendo na mtoto asiyemhusu. Na unaweza kuwa na mke bora lakini asiyo mama bora wa mtoto wako. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe na kushare comment yako nasi.